Ukiona unashangiliwa na adui, rudi nyuma ujiulize umekosea wapi. Ukiona unasemwa na adui, umejua umewatwanga. Kwa hiyo wanafahamu kwamba katika process yote tuliyoitumia katika kuwapata ninyi wakurugenzi, ilikuwa process ngumu. Lakini nataka niwaeleze, nafasi hii ya ukurugenzi ambayo ndiyo nafasi muhimu sana katika kujenga uchumi wa wananchi, hasa wananchi wa chini, katika miaka ya nyuma yote ilikuwa inatumika kwa lobbying ya ajabu sana. Kupata ukurugenzi palikuwa watu mpaka wanahonga pesa. Na palikuwa na mtu fulani pale TAMISEMI walikuwa wamejipanga kama syndicate yao, na bahati nzuri nimeshamwambia katibu mkuu wa TAMISEMI na wizara watoe wote, na nina uhakika umeshaanza kuwatoa. Lakini kuamua TAMISEMI iwe chini yangu moja kwa moja, nayo nilikuwa na makusudi. Kwa hiyo nataka kuwaeleza kila mmoja jina lake nimelipitia. Kutokana na taarifa zilizopo, na mimi nikajiridhisha. Naweza nikawatajia hata baadhi ya majina yenu mkashangaa. Lakini lengo kubwa, sisi tuna ahadi za kuwatumikia wananchi wetu kwa miaka 5. Tuna ilani yetu ya uchaguzi ambayo utekelezaji wake ni miaka 5. Na sasa miezi 8 karibu imeshapotea. Nimebakiza miaka 4 na miezi 4. Nataka utekelezaji wake huu uende kwa spidi kubwa. Siwezi nikachagua kwa kubahatisha. Kwa hiyo sikubahatisha kuwachagua ninyi. Nina imani kubwa na ninyi. Kwanza, karibu wote mlioko hapa, zaidi ya 80% mmesoma vizuri, mna masters. Na wengine wote mliobaki mna degree moja na experience za kutosha. Kwa hiyo siwezi nikachagua katika position ya mkurugenzi kwa kubahatisha. Ninajua fedha nyingi za serikali zinakwenda kwenye halmashauri za wilaya, na hakuna eneo ambalo kwa bahati mbaya fedha za serikali zimekuwa zikitumika ovyo. Na ndio maana mtaona katika mchujo huo wakurugenzi wa zamani waliorudi kutoka 185 wamerudi 60. 120 na kitu wote wapya. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapongeza wale 60 waliobaki. Ninyi ni majembe kweli kweli. Kila mmoja nimechambua kweli kweli. Na ninaposema nachambua, nimechambua kweli. Ndio maana mimi sitembei. Saa nyingine nalala saa 8, saa 9 nikichambua. Na ndio maana nawaambia for sure, nafahamu kila mmoja wenu. Kwa hiyo ndio maana nasema nawapongeza, nimewaamini.
Ni matumaini yangu imani tuliyoiweka kwenu mtakwenda na ninyi mkaitumikie vizuri. Kwa hiyo haya ya kutokushangiliwa kwenye mitandao, ninyi shangilieni wenyewe. Anasema watachonga sana, mwishowe watachoka. Na mimi sikutaka wale nitakao kuwa nimewateua nishangiliwe. Na wala na ninyi hamuhitaji kushangiliwa. Mtashangiliwa na wananchi mtakao wafanyia kazi. Lakini mtashangiliwa pia na Mungu mtakapotimiza mapenzi yake, mtakapokuwa